Halafu niseme mimi nimeacha siasa. Ile kazi deputy president na president wamenipatia ya kujenga uchumi wetu. Hata jana nilikuwa huko Marekani nikakata safari yangu nikuja hapa kushirikiana na Muigai. Na niseme wakati nazunguka hii dunia mimi nataka kuhakikishia kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Kenya. Na wazungu wako tayari kuja hapa. Wachina wako tayari, Waarabu wako tayari, Wahindi wako tayari. Na mimi silali usiku na mchana nikijaribu kuleta investors hapa. Najua mimi nasikia vibaya hata kama niliokoka. Hata kama niliacha siasa. Mtu akuje haribu ile kazi kama wewe mhudumu wa anga. Wewe unafikiria nasimesikia namna gani? Wakati niko huko nje naongea na wazungu. Wazungu wako hapa tayari. Kimuno uke kiuge boshi wana kile anenyika. Anaoga nini ya juu na sema. Kwa sababu kabla haribu kazi ya watu wengine mimi mwenyewe kazi yangu huyo mtu ndio mimi anaharibu. Na mimi niseme eto watu watogea wale kwa mtu mwingine ni mahanga. Ndio dhuma hatoka hapa. Wodile waila joto ila. Na tukikoto watogea wale modo mwa. Kama siro tole. Kwa kawara. Imani shongwa. Na wale wengine huko bunge mmesema mko tayari kuongea na huyu mtu. Akuje polepole. Lakini kutuuzia woga. Sibeka nenda miaka rudi. Hapana, hiyo tumekataa. Na hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni hizi yetu sisi hapa ya watu wa mlima. Ajue akiharibu hii serikali, ni serikali ya watu wa mlima. Sirigiji yako hapo. Si mnajua Kiliki yako hapo. Si Mutuli yako hapo. Si mama wetu wale zohome yako hapo. Si Njuguna Ndongo yako hapo. Si Moses Kuli yako hapo. Si Rebeka Miano yako hapo. Si yule mwingine tu azaka likule na kule yako hapo. Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Si mtu ni serikali yetu na haribu. Nimalize kwa kusema hivi. Hapa ndio nilisimama. Hapa Thika. Nikaambia jirani yangu hapa Katoro naitwa Uhuru Kenyatta. Jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi. Mchakeni utakuwa nina. Na mimi namwambia tena nikiwa tu hapa Thika. Utajiaibisha kule. Wewe niambie. Mtu ambaye ni Mkikuyu. Ambaye anajua sisi wa Kikuyu ni watu wa biashara. Na anaongoza mambo ya kuharibu uchumi. Mdocho na mwekoa ukaani mera. Tramo egeteo. Neule kosia anora legazi. Akaligo yo no. Kwera uhurule. Ona idine kosia to asigali roti komeo. Omu asigali roti kinare. Ata zizi tunizaliwa. Na zizi nyo tuko hako kwa wakati huu. Upende, usipende. Uzoe, hezima, mapema. Neguwa yendo.